Nze wa soma nul, mje wa leko jemukula, nzo ya mnibulu unje, ula mbukamba chi. Walo story ya fulumye, kwa daga na kujo stede. Waluo mwana mja Farida Hassan, aliyao kusalama road. Agambi kwa agamanti mudo kaya mkona. Mudo keno, e number UAY083P. Ye ya liku boda, nga ya UDJ, bitano kuminemu A. Yari aliko nga inabia avu kukula mchiku keyo. Yara mkoni da hawa kusaiti zo kusalama road. Aba mtomeda kiyari Justede. Na ye mwuruka Justede jivari balimu make kiseyo. Silver color. Yari mungu mfuka mwita kawuwa. No mlela. Na maka umu makani kranza. Bine mwuruka sana mwuruka mwuruka. Yima mkuba de si Justede ya jirimu. Na ye. Nchi mfuka ino kusasula sente. Ezi janya ba mwana mwuru na Farida Hassan. Naga marina sente. Farida ya fudeo. Na sawa Justede. Nchi sinsi ti mwuruka ye. Ye ya mkona. Ni wangu wadesi Justede ya kona. Na ye mwuruka Justede ya kona. Ndi yali account ya kwele. Ino kubwa kuchatula. Kukujanji kukujanji bono mwana. Okunu kilizo bukade. Omkago. Kusizi ya kumwano. Mbibigo vena wenda nyonyola. Nili ya wadangeza kubanga explaininga. Agama ntibibaga wa Justede. Ntibana nge jangu. Olaweko kwa kutu ya mida. Justede na magama chimutu zewete. Bimu kwa tako. Sinze na kuonye. Ya kuonye. Ya wainu pakulako. Nekwa kubate moto kachitufu ya liye. So kati ya umu ya mateka sumanyi kubachilambu lecho. Mbemange moto kayange. Ye kukonye. Nenga sinze nji batem. Dwa. Awe supposed to pay? Uwa. Uwa maybe manyi nungu kasura njiyo moto kayange. Ichono chusoko kakuba. Uwa wite moto kufukose ebe mfunanjizi wonga na njini moto kayange. Katu wano sumanyi. Uwa with a Justed is right person. Ukunjo kuwa ati wako. Uwa. Kwa ywa no Justed ina njini moto kayange. Chitufu. Na ya atesi ya lilimu. Kile kwa zonjo stede, ali out of the case. Yani taze moto kaje, emu dile, chochimu, webange komieo, weba tinawa kuda. Kato simanyi. Aba tenjabanga mutimago wa selu ganda, uwasi bachi mkwata kukubanga, siye ya limu moto ka. Nibu wangubade moto ka, ye ya kona. Aida ba kona, siye ye. Unumwala, akre minga nasu, kusama jo stede uchi, obuyami ya mungama jo stede, make sure kurashi. Ojia, onemile, onyambe, bichi, nemile na biasaba. Kati, Joseph tiagenda ukulambula, tiagenda kukula chi. Anyway, ngasta, kale, yani genzeyo. Kulo mutima kuwa Seruganda. Na mbele umana jarimu. Maybe natura ni kaso udotola. Na ye, sibi ya mga. Anyway, umwana kubi umlanga. Na agama temotoka Joseph ya mtomela. Netafunye biyami. Abadi wajifuge mtu kabali wa mtuwa Justede. Tepaswa la kumunji anjawa, tepata, chigere chimuruma, tali kuzenja nukula biya familie. Na ata kani Justede mweni embozi. Embozi Justede mkwatako because mtu kama kekse ya kona, ye. Katisima nyi polisi mwenye chando inga na mateka kwenye na chigi going about it. Nenga vyevifu wa Justede, tatia nukula vikea maulide. Nelo anabiseko maulide wa nasikando. Yulia nasikando zano mwana mwomu jukila yoku zale pali tali pitufu. Kati huu nazema tekulewe kila muskando zezi mwusi mwina mtoka ya kuhonye. Kwa gamba, some people are not lucky enough kumitu wa kula. Mwana mika kwa mpublik. Taba tala wikila mchitu chiruji. Ana wikila mchitu nga chidi ya wajitu wajitu. Zewa suma duro, mwana nyokwa kwa mtu gobelea. Tumeda nyokwa nga tukulwa evita kisa ku lifestyle.